Iliweko pasi nzuri ya kutenga na Stefano Riziki. Master magician. Pasi ama yamepita. Na Maxi hakuwa na kingine cha kufanya. Kamtazama Aishi. Akapeleka mpira katika eneo jingine ambalo Aisha na mburi ya tope. Aisha anaruka pasi. Kwa patikani mabao. Alikimbia. Kwa kumzufwa. Kutoka Ivory Coast. Akamwekea kijana kutoka Tanzania. Kwa na timziza kwa nafasi. Itumbadi. Stefano Riziki. Mwamba wa Wagadugu. Akaandika msumari wa tatu kwa Young Africans. Mambo mazuri kwa Yanga. Utasifa ambacho kajifanya paka Mzuzwa.